Kwa hiyo baada ya tume hiyo kukamilisha kazi yake na kukabidhi ripoti kwa Mheshimiwa Rais, watu mbalimbali wamejitokeza hadharani kutoa maoni yao ya kile ambacho wamekisikia, na kimsingi walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na ripoti ya Tume ya Rais ya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani wakati na baada ya uchaguzi. Sasa kabla sijaendelea mbele kwenye mazungumzo yangu haya na ninyi leo, ni muhimu kumbukumbu zikawekwa vizuri. Kitu ambacho sisi wa Tanzania tunapaswa kukifahamu ni kwamba Mheshimiwa Rais kwa mamlaka alionayo chini ya sheria ya tume za uchunguzi aliteua tume ya uchunguzi, na ile tume kwa mujibu wa jina ni tume ya rais, na ndio maana haikushangaza hata baada ya kuipokea rais alisema tume ile ni ya kwake. Ile tume ni ya kwake na ripoti ni ya kwake, na ndio maana alikabidhiwa yeye. Kitu pekee ambacho Watanzania tulibahatika kukijua, kukisikia au kukifahamu ni hotuba iliyotolewa wakati wa sherehe za kukabidhi ripoti. Kwa hiyo mimi leo nimekuja mbele yenu sio kuchambua ripoti. Nimekuja mbele yenu kuchambua hotuba iliyotolewa na mwenyekiti wa tume ya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Nafanya hivyo kwa sababu ripoti haijawahi kusomwa hadharani. Naomba ieleweke hivyo. Ripoti ya tume ya Jaji Chande haijawahi kusomwa hadharani, na wanaotoa maoni yao ya kiuchambuzi kuhusiana na ripoti wanakuwa wanakosea, kwa sababu hiyo ripoti hakuna mtu mwingine yeyote zaidi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio ameweza kuiona. Kwa hiyo kitu ambacho Watanzania tulikisikia ni hotuba, sio ripoti. Ripoti ya tume ya Jaji Chande haijawahi kusomwa popote, na sijui kama itasomwa kwa sababu rais kasema ni ya kwake. Kwa hiyo niliona nianze na utangulizi ili kuweza kuweka kumbukumbu sawa sawa kwamba tunapojadili mambo haya tukumbuke tunajadili hotuba ya mwenyekiti wa tume ya uchunguzi aliyoitoa wakati wa kukabidhi ripoti, wakati ripoti yenyewe haijasomwa. Hatujui kilichopo kwenye ripoti. Kitu ambacho tunakijua na tuna uhakika nacho ni hotuba ambayo tuliisikia, na mimi nimeichapisha kama ambavyo nimeipata katika mitandao ya kijamii na kama ambavyo ilikuwa inasomwa siku ile ilipokuwa ripoti inazinduliwa au ripoti inakabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi nachambua hotuba ya Mheshimiwa Jaji Chande. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ni lazima kwanza nianze kwa kutoa shukurani na pongezi. Nitoe shukurani na pongezi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuunda tume kwa mujibu wa sheria, tume ambayo mwisho wa siku ilikuja na ripoti ambayo bado wananchi hawajui ndani imeandikwa nini, isipokuwa wananchi wanafahamu hotuba ambayo ilitolewa wakati wa kukabidhi ripoti ile. Mheshimiwa Rais alichukua hatua muhimu sana na nadhani kwa wakati sahihi kutokana na yale yaliyokuwa yamejiri baada ya uchaguzi, wakati na baada ya uchaguzi, kwa sababu taifa lisingeweza kubaki vile vile bila hatua kuweza kuchukuliwa kulirudisha pamoja. Taifa lilikuwa limegawanyika kutokana na vurugu zilizokuwa zimetokea. Na mimi sitakuwa hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala ya vurugu. Nitakuwa niko hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo yanayohusiana na uhai wa watu, kwa sababu ndio kitu cha thamani kabisa kwa mwanadamu kuliko kitu kingine chochote. Na kwa sababu vurugu zile licha ya kwamba zilisababisha madhara mengine, lakini madhara makubwa na ambayo hayarekebishiki ni madhara ya kupoteza uhai wa watu mbalimbali, na ambao kwa mujibu wa hotuba ya mwenyekiti wa tume ile Mheshimiwa Jaji Mohamed Othman Chande ametuambia watu waliofariki
au waliouliwa kutokana na kadhia ile ni jumla ya watu 518 kama tutakavyokuja kuona hapa baadaye wakati nikichambua. Kwa hiyo nimshukuru rais kwa sababu angeweza kukaa kimya tu kama ambavyo kwenye nchi zingine tunaona licha ya kuwa machafuko yanatokea rais anakaa kimya. Lakini rais wetu ni muungwana sana, ni mama mwenye huruma, mama mwenye upendo, kama vile jina lake lilivyo, suluhu. Anapenda sana kutafuta suluhu pale ambako kuna utengamano. Kwa hiyo akaona kwamba ili kuepusha maneno, migogoro ambayo inaweza ikalipeleka taifa kubaya, ni bora tukubaliane tuunde tume. Akaunda tume ya watu weledi kabisa. Wajumbe wa tume ile ukianza kusoma wasifu wao mmoja mmoja, unaweza usiwe na mashaka kabisa na kile ambacho walitumwa kwenda kufanya, na pengine kile ambacho walikuja kukileta na tukaja kukijua kupitia hotuba, unaweza usiwe na mashaka. Lakini sasa kama kuna mashaka au hayapo, namna ambavyo nitachambua ile hotuba ndio tunaweza tukaona kwamba uweledi wao, uzoefu wao au wajumbe wa hiyo tume umesaidiaje mpaka sasa hivi kuliondoa taifa katika mtanziko ambao umelikumba taifa letu kuanzia mwishoni mwa mwaka jana. Kwa sababu kuwa na sifa na uzoefu ni jambo moja, lakini kutumia uzoefu wako kuleta suluhisho kwenye matatizo makubwa yanayolikabili taifa, hilo ni jambo lingine. Na mtu angeweza kutarajia kabisa kwamba kama kweli tulikuwa tuna majaji wakuu wastaafu wenye uzoefu wanaoheshimika duniani, uzoefu wao ulitumikaje kabla ya uchaguzi kuhakikisha yaliyotokea hayatokei? Kama tuna IGP mstaarabu sana, muungwana, amewahi kuwa hadi mkuu wa shirika la polisi la kimataifa Interpol, Saidi Mwema, uzoefu wake huo ulisaidiaje kuhakikisha nchi haingii kwenye vurugu, machafuko yale yaliyotokea? Kama tuliweza kuwa na katibu mkuu kiongozi mstaafu, balozi wetu wa zamani kwenye Umoja wa Mataifa Ombeni Sefue, yani uzoefu wake huo, weledi wake, sifa zote hizo alizokuwa nazo ziliwezaje kusaidia wakati ule nchi isiingie kwenye shida? Kama tuliweza kuwa na katibu mkuu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC Ssegomena Tax, yani ule uzoefu huo, weledi wake ulizuiaje? Kwa sababu tusije kusifia watu tu hapa, tunasifia watu kwa maana ya wasifu, kama vile dhima yetu kwenye jambo hili ni kusifia wasifu walionao baadhi ya watu kwenye tume. Sisi shida yetu sio wasifu wa mtu, shida yetu ni huo wasifu na uzoefu alionao unawezaje kusaidia taifa lisiingie kwenye shida, na likiingia kwenye shida uzoefu huo unaweza ukatumikaje kuliondoa taifa kwenye shida. Ndio maana narudia tena kusema nitakuwa ni mchoyo wa shukrani, ni mchoyo wa fadhila kwa kuto kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia walau kwa hatua aliyochukua ya kuunda tume. Lakini ili uweze kuelewa maudhui ya hotuba ya Mheshimiwa Jaji Chande aliyoitoa kuhusu ripoti waliokuwa wanamkabidhi Mheshimiwa Rais siku ile, ni lazima urudi nyuma. Lazima urudi nyuma mpaka siku ya uchaguzi tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, na baada ya huo uchaguzi yale yote yaliyotokea ndio ukiyasikiliza kwa makini, ukiyachambua kwa makini, unaweza ukaelewa sasa hiyo hotuba hii kuhusu ripoti ya uchunguzi ilikuwa ina maana gani na inaweza ikasaidiaje taifa. Wote hapa tunafahamu kwamba siku ya tarehe 29 kuanzia majira ya saa 5 na kuendelea, siku ya uchaguzi tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, siku muhimu kabisa, nchi ikaanza kushuhudia vurugu zikiibuka katika maeneo mbalimbali ya taifa letu yakiongozwa na Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Songwe, Mwanza na kwingineko. Mpaka ilipofika jioni ya siku ile, tayari kulisharipotiwa uharibifu wa mali na miundombinu, lakini watu pia kupoteza maisha kwa kiwango ambacho mpaka leo idadi yake bado hakuna mtu mwenye uhakika nayo. Likatoka katazo limetolewa na mkuu wa jeshi la polisi nchini, kamanda mahiri kabisa IGP Camillus Wambura, kwamba watu wakae ndani kila inapofika saa 12 jioni ili kuweza kutoa fursa kwa vyombo vya dola au vyombo vinavyohusika kufanya kazi yake katika kuhakikisha kwamba usalama, amani na utulivu vinarejea katika hali yake ya kawaida
kazi kubwa sana ya kutukuka ilifanyika kutokana na tangazo lile, katazo lile la watu kutoka ndani. Lina uhalali au halina, hilo ni jambo lingine, lakini mimi nataka niwarudishe nyuma kidogo katika namna tu ya kuwapeleka mbele ili muweze kuelewa maudhui yaliyomo kwenye hotuba ambayo ilitolewa siku ya ripoti ilipokuwa ikikabidhiwa pale kwa Mheshimiwa Rais. Sasa kwa kiasi fulani hali ilianza kurejea katika usalama, lakini katika amani fulani, ingawa katika maeneo mbalimbali vurugu ziliendelea kuripotiwa kwa maana ya watu kuuliwa bila sababu za msingi, licha ya kwamba maandamano yalikuwa yamekwisha kudhibitiwa. Sasa kwa nini mimi narudi kutoa pongezi kwanza kwa Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Rais ndio alikuwa mtu wa kwanza kuliambia taifa wakati akiapishwa kwamba nini hasa kilitokea kapelekea vurugu zile zikatokea nchini, watu wakapoteza maisha, miundombinu ya umma na ya watu binafsi ikaharibiwa, mitaji ya watu ikapotea na vitu vingine kama hivyo. Ni rais alitoa msimamo huo wakati akiapishwa. Akasema yale yaliyotokea siku ya tarehe 29 yale yalipangwa tena na watu vijana kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Watu walilipwa fedha kufanya kile ambacho wamekifanya. Vijana walishawishiwa. Rais analiambia taifa kwamba yaliyofanyika yalikuwa na lengo kuu moja, kuipindua serikali. Na akasema isingewezekana vyombo mahiri kabisa vya dola vikae mpaka visubiri serikali ipinduliwe na madhara makubwa yaongezeke. Kwa hiyo vyombo vichukua wajibu wake mapema, haraka na kwa weledi mkubwa kuzuia mapinduzi yasitokee. Rais anazungumza na akarudia kauli yake wakati akiongea na wazee wa Dar es Salaam kwamba msivilaumu vyombo vya dola kwa nguvu iliyotumika, kwa sababu tukio lililotokea lilikuwa ni kubwa sana na pengine madhara yake kama tukio lisingedhibitiwa pengine madhara yangekuwa ni makubwa sana. Akasema vyombo vilitumia nguvu stahiki. Vyombo vilitumia nguvu stahiki kudhibiti jaribio la mapinduzi. Na hapa nataka nitoe rai kwa Watanzania wote. Ni lazima tukubali kuvipongeza vyombo vyetu vya dola vilivyoweza kudhibiti jaribio la mapinduzi ambalo kama lisingedhibitiwa hali ingekuwa tofauti. Tumeona mifano mingi duniani na mahususi Afrika yanapotokea mapinduzi ya kijeshi au mapinduzi yoyote ya kiraia yenye lengo la kuiondoa serikali halali iliyoko madarakani, watu wanakufa na wanaoteseka sana ni wakina mama na watoto. Lakini sisi tuliweza ndani ya siku 2-3 kudhibiti ile jaribio. Lakini sio tu kwamba tulidhibiti, vyombo vyetu vilidhibiti. No, vilikwenda mpaka kuwabaini waliopanga, walioratibu, waliofadhili na waliotekeleza ule mpango. Na ndio maana ndani ya muda mfupi tulishuhudia mahakama zetu, na hapa pia nataka nimpongeze mkurugenzi wa mashtaka DPP wakili msomi Sylvester Mwakitalu kwa kushirikiana na jeshi la polisi kwa upelelezi uliofanyika vizuri kabisa, ambao ukatupelekea ndani ya muda mfupi kuwajua waliotekeleza mipango ya kutaka kuipindua serikali. Watu wale wakafikishwa mahakamani kwa haraka sana. Wakafikishwa mahakamani haraka sana kwenye maeneo yote ambako vurugu zilitokea. Mwanza, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam, Songwe. Kwa hiyo kwa hatua hiyo tayari taifa lilikuwa limeshafanikiwa kuwafahamu waliotaka kufanya mapinduzi kwenye nchi yetu, na likawachukulia, serikali ikawachukulia hatua. Lakini kama nilivyosema, kwa kuwa mama ni mtu muungwana sana, hayuko hapa kulipiza visasi, hayupo hapa kutesa watu bure,
akaona kwamba kwa kuwa kwa mujibu wa ibara ya 28 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutaka kupindua serikali ni uhaini na adhabu yake ni kifo. Maana yake ni kwamba watu zaidi ya 500 ambao walikuwa wamekamatwa nchi nzima, kama wangeshtakiwa mahakamani kwa ushahidi ambao tayari ushakuwepo, kwa sababu sina shaka na ueledi wa DPP kwenye kupeleka mashtaka makubwa mahakamani, ana ueledi mkubwa sana, kwa sababu kwa kushirikiana na jeshi la polisi alikuwa ameshapata ushahidi kwamba hawa ndio waliotaka kupindua serikali na ushahidi upo. Lakini mama akasema hapana, hawa wakipelekwa mahakamani kwa ushahidi huu ambao DPP unao, hawa watakutwa na hatia, watanyongwa. Adhabu ya uhaini ni kunyongwa mpaka kufa. Sasa nchi ikiwa katika msiba wa watu ambao tumeambiwa ni 518 kwa mujibu wa hiyo hotuba ya Mheshimiwa Jaji Chande, tayari tumeshapoteza watu 518 na zaidi. Halafu kesho yake mahakama ziende zikahukumu watu wengine zaidi ya 500 kwa kosa la kutaka kuipindua serikali, nchi ingekuwa na msiba mkubwa sana mpaka hapa tunapozungumza. Sasa kwa kuwa kuna falsafa yetu sisi Tanzania ambao muasisi wake ni rais, falsafa ya 4R, tukatumia R moja tu, inaitwa resilience, ustahimilivu. Mama akasema hapana, nchi inahitaji kuponywa zaidi kuliko kulipiza visasi. Hebu angalieni namna za kisheria, kwa sababu wengi walioshiriki hayo majaribio ya kufanya mapinduzi walikuwa ni vijana ambao walikuwa wamefuata mkumbo tu, walikuwa hawajielewi. Hebu angalieni namna muweze kuwafutia mashtaka. Wameshapata funzo na naamini hawatarudia tena. Rais analiambia taifa. Kwa hiyo zile kesi zikafutwa, wakasamehewa wale vijana, na walikuwa wameshapewa onyo kwamba mnasamehewa, lakini muende mkawe vijana wema mtaani au majumbani kwenu. Kwa hiyo mpaka hapo tumeshajua chanzo cha vurugu ni nini, ni kupindua serikali. Waliofanya ni kina nani, kwa sura na majina yao tunawajua, kwa kuwa tayari kesi ziko mahakamani. Ukienda Kisutu pale utakuta hizo kesi zipo, ukienda Mwanza utakuta hizo kesi zipo, walioshtakiwa na waliofutiwa mashtaka yao baadaye kwa lengo la kutaka kuleta taifa pamoja. Kwa hiyo unaona jitihada za Mheshimiwa Rais za kuleta taifa pamoja hazijaanza jana wakati anapokea hii ripoti ya tume ya uchunguzi. Lakini licha ya hivyo makelele yamekuwa mengi. Rais akasema hapana, hebu ngoja niende zaidi ya hapa ili niweze kuweka kumbukumbu sawa sawa. Tuna sheria kama nilivyosema ya tume za uchunguzi. Rais akaenda kutumia mamlaka yake, akaunda tume, akachagua watu wenye historia zilizotukuka katika majukumu yao sehemu mbalimbali duniani, ndani ya serikali yetu, lakini hata katika mashirika mengine ya kimataifa duniani huko. Akawapa jukumu la kwenda kutuchunguzia nini kilitokea, ingawa tayari alishakisema, alikuwa anakijua tayari rais. Waende wakachunguze tena, alafu walete majibu. Wakapewa hadidu za rejea, na kwenye ile hotuba hadidu zile za rejea zinapatikana kwenye ukurasa zinaanzia ukurasa wa 4, ambako mwenyekiti Mheshimiwa Jaji Chande anasema Mheshimiwa Rais, jukumu kuu la tume lilikuwa ni kubaini ukweli, fact finding, kuhusu matukio ya ghasia za wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 kwa kuongozwa na hadidu za rejea 6 zifuatazo. 1. Kuchunguza na kubaini chanzo halisi cha ghasia zilizotokea wakati wa uchaguzi wa Oktoba 2025 na siku chache zilizofuata. 2. Kuchunguza lengo kuu lililokusudiwa na waliohusika katika kupanga na kutekeleza vitendo hivyo vya ghasia na uvunjifu wa amani. 3. Kuchunguza na kubaini madhara yaliyojitokeza kutokana na ghasia hizo, ikiwemo vifo, majeruhi, uharibifu wa mali na miundombinu, pamoja na madhara ya kiuchumi na kijamii. 4. Kuchunguza mazingira na hatua zilizochukuliwa katika kubaini na kukabiliana na ghasia zilizojitokeza. 5. Kupendekeza maeneo yanayohitaji kuimarishwa zaidi ili kuongeza uwajibikaji wa viongozi na raia kwenye kulinda amani, utawala wa sheria, haki za binadamu, utawala bora na mfumo madhubuti wa majadiliano ya kisiasa, kijamii na kiuchumi hadi kufikia maridhiano ya kitaifa na kuhakikisha vurugu kama hizo hazitokei tena. Na 6. Kuchunguza jambo lolote ambalo tume itaona kuwa ni muhimu na linaendana na majukumu yake. Mwisho wa kunukuu. Sasa utaona
licha ya adidu za rejea ambazo tume ilipewa, na licha ya ukweli kwamba rais alishawahi kuliambia taifa awali kwamba yaliyotokea yale lengo ilikuwa ni kupindua serikali, matokeo yake jaribio likadhibitiwa licha ya kusababisha vurugu zilizopelekea vifo na uharibifu wa mali. Lakini tume iende ikachunguze tena. Sio kama mnanielewa. Yaani tume iende ikachunguze kitu ambacho tayari tumeshaambiwa chanzo chake ni nini. Na katika nchi ambazo zina adabu, akishaongea mkuu wa nchi huwezi tena wewe kuja na kitu tofauti. Yaani mkuu wa nchi akishatoa ultimatum kwamba jambo hili linapaswa kuwa hivi au lielekee hivi, wewe huwezi tena kuja na majibu tofauti. Kwa hiyo utaona hata hotuba yenyewe, kwa sababu hii sio ripoti, hii ni hotuba. Hotuba ambayo ndio ilisomwa na Jaji Chande, kwa sababu ripoti bado haijasomwa, imekuja kurudia yale yale kwamba zilikuwa ni vurugu ambazo ziliratibiwa, zilipangwa, zilifadhiliwa na kutekelezwa na watu wenye mafunzo. Sasa swali linakuja, nchi yetu hii, nadhani katika nchi za maziwa makuu, lakini pia katika nchi za kusini mwa Afrika, kusini mwa jangwa la Sahara na kaskazini mwa mto Limpopo, nchi yetu inaongoza kwa kuwa na intelijensia kubwa sana. Na ukitaka ujue, waambie Chadema watangaze maandamano hapa uone kama intelijensia haijafanya kazi. Chadema watangaze maandamano, kama kesho watafanya mkutano wa hadhara, utasikia tu taarifa za kiintelijensia zimesema kwamba huo mkutano wenu una lengo la kuvunja amani, kwa hiyo umefutwa au utafanyika. Ndio tumezoea sisi kuona vyombo vyetu vikifanya kazi yake hiyo kwa kutumia intelijensia. Hotuba ya Mheshimiwa Jaji Chande inatuambia watu hao waliotekeleza jaribio la kutaka kupindua serikali halali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwepo nchini miezi 6 kabla ya mwezi wa 10. Na mafunzo yalikuwa yanafanyika katika nyumba moja, ambayo nyumba hiyo ilikuwa umbali wa mita 10 kutoka kilipo kituo cha polisi. Yaani umbali wa mita 10 kutoka kituo cha polisi kulikuwa kuna nyumba ambao ndani yake kuna vijana wanaopewa mafunzo ya kuja kufanya jaribio la kupindua serikali ya Tanzania. Alafu polisi hawajui. Mimi nikiambiwa kati ya Rais Samia na Jaji Chande na muamini nani, mimi nitakwambia mimi namuamini Rais Samia. Mimi siwezi kumwamini Chande kwa sababu vyanzo vya taarifa vya Chande haviwezi kuwa sawa na vyanzo vya taarifa alivyonavyo rais. Watu wamevuka mpaka, rais anatuambia, kutoka nje ya nchi wameingia ndani ya nchi hii miezi 6 kabla ya uchaguzi. Vyombo vya dola vimekaa tu. Yaani tunaingiliwa, watu wanakuja wanafanya mipango yao, wanakuja kuitekeleza na kila kitu. Tunapoteza watu zaidi ya 500. Hatujui kama nchi imevamiwa. Ndio maana watu wanapokuja kudai uwajibikaji sio ugomvi binafsi uliopo kati ya wananchi na watendaji wa vyombo vya dola ambao leo wako madarakani. Hapana. Ni dhana tu ya kuonyesha kwamba nchi ipo katika utawala bora, utawala unaofuata sheria. Tuna mfano sisi hapa mwaka 1977 mwezi Februari, Rais Mwinyi alijiuzulu wakati wake waziri wa mambo ya ndani. Na akinapita Siovelo, akinapita Kisumu walijiuzulu. Hata babake Pasco Mayala alijiuzulu. Na hatua zilichukuliwa. Huwezi kuwa na taifa ambalo ndani yake kuna watu zaidi ya 500, tena tunasema kwa kujisifu kama ni watu tu 500, yani ni vitu vya kawaida. Alafu mpaka leo hakuna mtu yeyote kawajibika. Nimemsikia profesa mmoja akisema hivi, katika nchi za Jumuiya ya Madola, tume za kichunguzi haziruhusiwi kuincriminate watu. Haziruhusiwi kutaja watu majina. Mimi huyo profesa namheshimu sana. Sana kabisa, kwa umri, kwa taaluma yake, kwa mchango wake kwenye tasnia ya sheria. Lakini naomba nimkumbushe tu, tarehe 14 mwezi Januari mwaka 2006 waliuliwa wafanyabiashara 3 kutoka Mahenge, wafanyabiashara ya madini kule Mabwepande, na dereva taxi mmoja marehemu Juma Ndugu wa Manzese pale. Kelele zilipokuwa nyingi, Rais Kikwete akatumia mamlaka yake haya ambayo Rais Samia akayatumia, akaunda commission for inquiry iliongozwa na jaji wa mahakama ya rufani marehemu Jaji Kipenka Musa, na katibu wa tume ile alikuwa jaji sasa hivi wa mahakama ya rufani anaitwa Jaji Elieza Feleshi. Tume ile ya uchunguzi ile iliyoundwa na jaji na Mheshimiwa Rais Kikwete ilikuja na majina
Kwa hiyo leo tunapoambiwa kwamba ripoti ya tume ya Jaji Chande haiwezi kutaja majina ya watu ambao wamehusika kwenye jinai, eti ni uzoefu wa nchi za Jumuiya ya Madola, huo ni uongo mchana kweupe kabisa. Kwa sababu sisi kama taifa sio mara ya kwanza kuunda tume za uchunguzi kuhusu jinai ambazo zimefanyika ndani ya nchi yetu, na tume hizo zikaja na majina ya watu wakawajibika. Tume ya Jaji Kipenka ikaja na ripoti kwamba polisi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na aliyekuwa kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Dar es Salaam wakati ule, Abdalla Zombe, kamishna msaidizi wa polisi, walihusika kuwaua watu wasiokuwa na hatia. Na mapendekezo ya tume ni kwamba wale watakiwa wachukuliwe hatua za kisheria kwa kufikishwa mahakamani, na walifikishwa mahakamani. Leo tuna watu 500 wamekufa. Watu 500 wamekufa. Na tume inasema kwenye hotuba yake Jaji Chande inaweza idadi ikawa zaidi ya hiyo. Jaji Chande anasema hivi. Idadi inaweza ikawa zaidi ya hiyo. Huoni mtu yote akitajwa hapa. Lakini mbaya zaidi, Jaji Chande anasema maiti 219 kati ya watu 518 waliokufa zilifanyiwa uchunguzi chini ya sheria ya uchunguzi wa vifo vyenye mashaka. Hiyo sheria inaitwa The Inquest Act. Ni sura ya 24 ya sheria za Tanzania. Anasema Jaji Chande kwamba tume ikamwamuru pathologist, yani daktari bingwa uchunguzi wa maiti, akachunguze zile maiti zimekufa kwa sababu gani. With all due respect, kwa heshima zote kwa tume na wajumbe wake, tume haikuwa na mamlaka kisheria kumwambia yule pathologist achunguze maiti za watu waliokufa katika mazingira ya kutatanisha. Kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchunguzi wa vifo vyenye mashaka, The Inquest Act, ambayo ni sura ya 24 ya sheria za Tanzania, kinasema mwenye mamlaka ya kutoa amri miili au mwili wowote ambao unadhaniwa umetokana na kifo chenye mashaka uweze kufanyiwa uchunguzi ni Corona. Na atafanya hivyo hiyo Corona kwenye mahakama inayoitwa Corona Court. Na mwenendo wa uchunguzi wa maiti hiyo unaitwa inquest proceedings. Tume ina majaji wakuu wawili wastaafu. Hailijui hilo. Yaani tume ikainuka, ikaenda Muhimbili pale ikamwambia jamani achunguzeni. Na yule pathologist kwa sababu naye hajui sheria naye akaenda kuchunguza. Ndio maana unakuja kuona kwenye hotuba yake ya siku alipokuwa anakabidhi ripoti, maana yake narudia tena, hii sio ripoti. Anasema baadhi ya maiti zilikutwa zina ncha, vifo vyao vimetokana na ncha kali. Ingekuwa ni Corona Court imekaa kuchunguza hiyo miili iliyookotwa baada ya vurugu au wakati wa vurugu, ripoti isingesema kwamba ni kitu chenye ncha kali. Mimi Peter Madereka ndio mtu wa mwisho kuanzia mwaka 2022 kusimamia kesi ya uchunguzi wa kifo chenye mashaka kwenye mahakama ya uchunguzi inaitwa Corona. Tangu wakati huo hakuna mahakama yoyote hapa Tanzania imewahi kufanya hivyo. Kwa hiyo hata hii taarifa tunayokuja kuambiwa kwamba hivi vifo 200 watu maiti 219 zilifanywa uchunguzi na mtaalamu kabisa wa miili ya watu waliokufa ni taarifa ya uongo. Kwa sababu mwenye mamlaka ya kufanya vile ni Corona. Na mamlaka, chombo chenye mamlaka ni Corona Court. Nendeni mkasome The Inquest Act. Na kifungu cha 10 kile kifungu kidogo cha kwanza kiko wazi kabisa. Tume haijatuambia hivyo kwamba ilifuata huo utaratibu, lakini licha ya kukubali kwamba hiyo miili ilifanyika kwa kutumia sheria ile. Ukitaka kuitumia ile sheria ya uchunguzi wa vifo vyenye mashaka, utaratibu ni kwamba lazima ifunguliwe mahakama ya uchunguzi. Na sio tume iinuke iende Muhimbili ikamwambia yule jamaa mocho pale kwamba bana maiti hizi hapa 10 chunguza, alafu tufanyagi hivyo. Sasa hilo nitaka niliweke wazi kwamba huo utaratibu uliotumika ndio ukazaa hii taarifa. Huo utaratibu wa kufuata sheria. Na ilitegemewa kwa kuwa tume iliundwa kwa mujibu wa sheria, yote ambayo yangefanywa na tume yalitakiwa yatokane na sheria. Hata idadi ya hivyo vifo. Idadi ya vifo inatajwa katika ukurasa wa 25, ukurasa wa 25 mpaka ukurasa wa 26 wa hotuba ya Mheshimiwa Mwenyekiti Jaji Chande.
Anasema hivi, na naomba nukuu: tathmini ya tume ni kuwa jumla ya vifo vilivyotokana na ghasia za uchaguzi mkuu ni 518, ambapo wanaume ni 490 sawa na 94.6 na wanawake ni 28 sawa na 5.4. Vingi kati ya vifo hivyo vilikuwa sio vya kawaida, unnatural. Mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na vifo vingi zaidi, ukiwa na vifo, na naomba watu wenye calculator hapa, watu wenye mashine ya kujumlisha, wajumlishe hizi takwimu sasa. Mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na vifo vingi zaidi, ukiwa na vifo 182, jumlisha hapo 182, ikifuatiwa na mkoa wa Mwanza vifo 90, Mbeya vifo 80 na mkoa wa Arusha vifo 53. Ukijumlisha hizi namba hiji 518. Kwa hiyo hata hii namba yenyewe ni ya uongo. Namba ni ya uongo. Yaani 182 jumlisha 90 jumlisha 80 jumlisha 53. Jibu haliwezi kuwa 518. Sasa narudisha nyuma kidogo. Awali niliwaambia wakati Mheshimiwa Rais Samia anaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha pili cha awamu ya 6, alisema nguvu iliyotumika na vyombo vya ulinzi na usalama kudhibiti jaribio la mapinduzi ilikuwa ni nguvu stahiki. Tume inatuambia kwamba polisi hawahusiki. Yaani una nchi ambao kuna jaribio la mapinduzi linataka kufanyika, jaribio linadhibitiwa, mapinduzi yanashindwa, afu unaambiwa vyombo vya dola hata havihusiki. Sasa aliyedhibiti yale mapinduzi ni nani? Yaani hii haitaji hata kuwa na degree, kwa sababu tume ilipokuwa inatoa hiyo hotuba ilikuwa inajua kabisa inatoa hiyo hotuba na inasikilizwa na watu wenye akili timamu, sio vichara. Hiyo hotuba kwamba vurugu zimetokea na hatuwezi kuziacha vurugu ziendelee kwa sababu zimepangwa kufanywa hizo vurugu na wahuni kama wenyewe wanavodai, wahuni tu fulani hivi. Vurugu zinadhibitiwa. Wanaoweza kudhibiti vurugu ni majeshi yetu sisi. Na watu waliokuwa wanafanya hizo vurugu hawezi wakawa walikuja mikono mitupu. Tuamini hivyo, maana tumeambiwa walikuja na mawe na marungu na mikuki na mishale na silaha za moto. Hawa walidhibitiwa na nguvu ilikuwa ni stahiki, na mwisho wa siku vikatokea vifo. Unawezaje ukasema jeshi la polisi au vyombo vingine vya dola katika eneo hili tu kwamba havihusiki, licha ya kwamba nguvu iliyotumika ni kubwa au ni ndogo? Hilo ni jambo lingine, lakini unawezaje kuviondoa kabisa wakati rais anavipa sifa na sisi wananchi tunatakiwa tutoe kongole, kwa sababu vinginevyo tungekuwa tunaongea mambo mengine. Ripoti inasema vile vyombo bana vilikuwa vihusiki. Unaona? Kwa hiyo kuna wakati ukianza kufuatilia mambo yaliyotokea kuanzia tarehe 29 Oktoba 2025 mpaka leo, usipochanganyikiwa utakuwa na neema ya Mungu. Yaani ukiwa unafuatilia haya mambo, kwa sababu kila siku kuna taarifa mpya. Tuliambiwa vijana kutoka nje ya nchi, lakini Kisutu pale hakuna kijana hata mmoja raia kutoka nje. Pale Kisutu kwenye ile hati ya mashtaka ambayo tuliiona pale, hakuna kijana kutoka nje ya nchi hata huyu mmoja. Na mimi siwezi kuamini taarifa za kuokoteza. Mimi naamini taarifa rasmi zinazotolewa na mamlaka sahihi ya serikali ambaye ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo utakuta hapa idara ya uhamiaji hapa ambayo inahusika na udhibiti wa mipaka na namna gani wageni wanaweza kaingia na kutoka, lazima iwajibike. Iwajibike. Tumeshaambia kuna watu kutoka nje waliingia. Kuna watu walipwa fedha. Jana nimemsikia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mzee Wasira, mzee mkongwe kabisa ambaye anaijua hii nchi ndani na nje, juu na chini. Anakuambia wale waliolipwa zile fedha sio mainjinia, kwa sababu huwezi kumlipa injinia shilingi 10,000, 50 au milioni 5 aende akaandamane. Mzee Wasira manake anakubali watu walilipwa.
Watu wanawezaje kulipwa? Yani sisi yani watu vyombo vimekaa tu basi, walau kwa kushindwa kutimiza wajibu waandike barua tu. Unajua inawezekana watu ambao wataki kujiuzuru wataka wabebeshe lawama rais. Mtu yote muungwana anayempenda rais kwa haya yaliyotokea, unaamka asubuhi, kama ulipewa heshima ya kuteuliwa kushika uongozi kwenye chombo fulani, kwenye taasisi fulani, unaamka asubuhi unaandika barua, Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwenye hili, ili wewe usafishike, ili wewe uwe salama. Mimi naomba niwajibike kwanza kwa hiki ambacho kimetokea. Niwe na makosa ama sio, sina makosa, hayo atakuja kujulikanaga mbele. Na mbele akija kujulikana kwamba ulikuwa una makosa, huwezi kubaki hivi hivi. Ndio maana Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi baada ya kujiuzuru mwaka 77 alikuja kuwa rais wa Tanzania, kwa sababu kila mtu alijua kwamba mzee Mwinyi hakushiriki chochote katika yale yaliyokuwa yametokea wakati ule. Lakini sasa leo kuna shida imetokea, na bahati nzuri ripoti inasema hivi, hii hotuba hii inasema hivi, hawajataja majina kwa sababu mamlaka za kiupelelezi, mamlaka za kiupelelezi zipo kazini wakati wote. Mamlaka za kiupelelezi ziko kazini wakati wote, hazijazuiwa kufanya majukumu yake. Sasa kama mamlaka za upelelezi zipo kazini wakati wote, mamlaka hizo zilishindwaje kujua kwamba kuna chumba fulani, kuna nyumba fulani pale chini mita 10 kutoka kituo cha polisi kuna watu wanafanya mafunzo ya kupindua serikali? Ni upelelezi gani huo kama sio afterthought? Leo tunataka kuunda tena tume tena nyingine ya uchunguzi, ya upelelezi. Sisi tulishasema yanapotokea matukio kama haya, na si kila wakati tunapotoa maoni yetu tunatoa maoni haya kwa nia mbaya, hapana. Tulikuwa tuhitaji kupoteza fedha, tulikuwa tuhitaji kupoteza muda katika kipindi hiki. Tungeunda kitu kinachoitwa Judicial Commission for Inquiry, yani ni tume ya kimahakama ya uchunguzi, ambako ndani yake ina mamlaka ya kuwaita watu kuja kutoa ushahidi. Tume inatuambia ilikusanya ushahidi, imehoji watu 63,000 na ikapata ushahidi. Hakuna ushahidi ambao unaweza ukawa reliable, yani ukategemewa katika kufikia hitimisho, ushahidi ambao hauna madodoso, yani cross examination. Report hotuba hii inatuambia hivi, kuna watu walikwenda kutoa ushahidi kwa njia ya kiapo, kwa maana ya affidavit. Ukishatoa affidavit, hiyo affidavit ni lazima iwe countered, lazima ipingwe na kiapo kingine kinzani, ndio unakuwa ushahidi umekamilika. Alafu tunaiachia mamlaka sasa inayopima credibility ya huo ushahidi. Huu sio ushahidi, hao walipata taarifa. Kuna tofauti kati ya information na evidence. Hii sio evidence. Sisi tuna sheria hapa Tanzania, sheria ya ushahidi ambayo ni sura ya 6 ya sheria za Tanzania, the Evidence Act. Inaeleza mambo haya, namna gani ushahidi unapaswa kutolewa, namna gani ushahidi unapaswa kutumika katika kufikia hitimisho kwenye shauri ambalo liko mahakamani. Sasa hii tume ya uchunguzi ilikuwa sio mahakama, na kama ilikuwa sio mahakama, ilikuwa haina uwezo wa kupokea ushahidi. Ilichokipokea ni taarifa. Naomba tuelewane hapo. Tume ya uchunguzi ilikuwa sio tume ya kimahakama, na kama ilikuwa sio tume ya kimahakama, ilikuwa haiwezi kupokea ushahidi, kwa sababu huwezi kupokea ushahidi kwa jambo ambalo sio kesi. Ushahidi unapokelewa mahakamani kuthibitisha au kupinga madai yaliyoko mahakamani yanayobishaniwa na pande mbili tofauti, ndio tunapokea ushahidi. Sasa huyu anasema hiki na huyu anasema hiki. Hii ilikuwa ni tume ya uchunguzi. Kwa hiyo tume ya uchunguzi huwa inakuja na taarifa, inapokea taarifa kutoka vyanzo mbalimbali. Sasa taarifa inaweza ikawa ni ya uongo au inaweza ikawa ni ya ukweli, lakini hapa tunataka kuaminishwa kwamba taarifa ambayo tume ilikuwa ikipokea, ambao eti ni ushahidi, ni ukweli. Tume wakati inaanza kazi yake, tume ilianza kufanya kazi kwa kurusha mubashara proceedings zake. Ilikuwa inarusha shughuli zake mubashara, live. Watu wanaenda pale wanatoa taarifa zao, sio ushahidi, taarifa, kwa sababu wale watu walikuwa hawahojiwi kidodoso, kwa maana ya kufanywa cross examination. Kwa hiyo walikuwa wanapeleka taarifa za upande mmoja.
Kuna bibi alienda kutoa taarifa pale kwenye tume, alipelekwa mochwari akiwa mzima. Taarifa hiyo bibi umwa hivi amna, licha ya kwamba watu waliona mubashara kwamba bibi anatoa taarifa yake mbele ya tume, akiamini yale anayoyatoa kwenye tume yatakuwa ni sehemu ya ripoti ya tume. Kwenye hotuba yake Jaji Chande hajaongelea kabisa hiyo taarifa. Na hao watu wa mochwari waliompeleka huyo bibi wa watu kule mochwari bado wapo kazini. Kuna mama anaonekana, anajulikana anapokaa, alisema mume wake alitoka nje kuangalia tu kinachoendelea huko ndani, alipigwa risasi mume wake. Taarifa ya huyo mama hapa hamna. Sasa sitaki kusema ripoti ni ya uongo au hotuba, of course, kwa sababu ripoti hatuna. Lakini ndio tumepewa hiyo hotuba tuichambue. Ripoti hatuwezi kuichambua kwa sababu sio mali yetu. Ni mali ya rais. Tume ni ya rais na ripoti ni ya rais. Na wala hatuwezi kujua kilichoandikwa kwenye ripoti. Sisi tulichonacho ni hotuba ambayo ilisomwa hadharani. Kwa ndio tunayo hapa, tumeprint. Mnielewa bana? Huwezi kuzungumza vifo vya watu waliokufa katika mazingira yenye mashaka ukaacha kuunda corona court. Mahakama ya uchunguzi haipo hapa. Ndio watu tulisema mwanzo kwamba jamani, sikilizeni, tusipotezeane muda, tuunde tume ya kijaji itakayo watuhumu watu in the first place. Kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia, usalama wa raia na mali zao. Kama raia 500 hawako salama mpaka wanakufa, wataka kuniambia majukumu ya polisi hapo yametekelezwa ipasavyo? Na anayepaswa kuulizwa hapo ni nani? Kwa hiyo huyo ndio anatakiwa kwanza aitwe sasa, ajieleze yeye huo wajibu wake alitekeleza kiasi gani. Tunaanzia hapo, naye atamtaja mwingine, hivyo tunaenda mpaka watatajana huko. Alafu mwisho wa siku tunapata hitimisho, alafu tunakuja pamoja. Haiwezekani. Mimi nimeshangaa sana, yani Jaji Chande anaenda kumwambia mtu wa mochwari achunguze miili, wakati Jaji Chande ni mwanasheria ambaye amebobea sana, anajua kabisa namna gani miili iliyokufa au miili ya watu waliokufa katika mazingira ya kutatanisha inavyopaswa kuchunguzwa. Hajalifanya hilo, yeye kaenda kutoa amri kule, chunguzeni hii miili 219, anasema kwenye hiyo hotuba yake. Sasa haiwezekani. Sijaona hata mkuu wa chombo chochote cha dola umkaitwa kwa jina kwenye hiyo hotuba, sijaona. Lakini hata zile picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao tumeambiwa ni za AI. Sasa kama baadhi ya picha zinaweza zikawa ni AI, inawezekana hata hilo tukio lote lilikuwa ni AI. Yaani tunaambiwa kwamba tarehe 29 kulikuwa kuna uchaguzi, kuna vurugu, inawezekana hata hizo vurugu ni AI, sio vurugu. Kwa nini tuamini tu upande mmoja kwamba pale ambako pengine picha zinawatuhumu watu fulani, zinaonyesha watu fulani, ile ni AI. Lakini inapokuja picha za matukio mengine ndio tutasema ile hapana. Ile sio AI, ni ukweli. Kwa mimi natarajia Mheshimiwa Rais atakapoamua kuchukua hatua ya kuunda hiyo tume ya kuchunguza, ya kupeleleza hiyo, hii tume ingepaswa kuwa tume ya kijaji. Na tunao uzoefu. Wako watu credible kabisa ambao wanaweza kaifanya hiyo kazi, wakaja vizuri kabisa na matokeo ambayo hatatiliwa mashaka. Nchi tunataka itoke hapa ilipo, na haiwezi kutoka hapa ilipo kwa hizi jitihada za zimamoto tunafunika, tunafunua, haiwezekani. Moja kati ya vichocheo vya vurugu tumeambiwa ni kauli za vyama vya siasa. No reforms, no election. Oktoba tunatoka. Oktoba tunatiki. Waliozitoa hizo kauli tunaona ni mtu mmoja tu ndio kashikiliwa. Mtu huyu mmoja. Na tunaambia vyombo vya dola wakati wote viko kazini. Kuna mtu asema anapoteza watu kule Bukoba. Yupo tu mpaka sasa hivi anadunda. Yuko vizuri tu. Tulihakikishiwa, na ndio maana sisi wengine tulishiriki uchaguzi.
tulihakikishia uchaguzi utakuwa huru, haki, wa amani na utulivu. Kumbe wakati tunahakikishiwa, kuna watu wengine wameshaingia nchini wanapanga mikakati ya kuvuruga uchaguzi na kuua watu. Haiwezekani. Haiwezekani. Na kama tungekuwa tunajua tukienda kushiriki uchaguzi ya mambo yatatokea katika hali iliyotokea, tusingeenda hata kufanya uchaguzi wenyewe. Kwa hiyo mimi naiona hii hotuba hii labda mpaka tutakapoona ripoti, inawezekana hii hotuba ina vitu tofauti na vilivyomo kwenye ripoti, lakini kiujumla hotuba inaacha maswali mengi sana. Inaacha maswali mengi sana kuliko majibu. Tulitarajia ndani ya siku 153 ambazo tume ilikuwa imepewa kazi ije na majibu. Na inapotokea mazingira kwamba kuna vifo, tunapaswa kuelekeza akili zetu zote, nguvu zetu zote, jitihada zetu zote kwenye kushughulika na hizo taarifa za vifo. Nani aliwaua wale watu? Ziko taarifa watu wameuliwa wakiwa wamekaa wanaangalia TV. Zipo hizo taarifa. Watu wako wanatoa testimony, wanatoa ushahidi wao, wanatoa taarifa zao, wanalalamika ndugu zao. Tutarajia kuona hii idadi ambayo wanasema watu 410 na ngapi walichukuliwa na ndugu zao. Tuone hiyo register, labda pengine ipo kwenye ripoti. Kwa kuwa hii ni hotuba isingeweza kukidhi matakwa yote hayo ambayo ripoti inapaswa kuwa. Lakini sasa kama tunakwenda kukabidhi ripoti, kwa nini tuende tukasome hotuba? Yaani swali lingine ni siku ya kupokea ripoti, lakini kinachosomwa sio ripoti, inasomwa hotuba. Na kwa bahati mbaya hiyo ripoti hatuwezi kuiona tena. Kuhusu watu kutekwa, tume imezungumzia watu kutekwa na ikasema vyanzo vya watu kutekwa viko vingi, moja wapo mapenzi. Katibu wa umoja wa vijana wa CCM wa mkoa, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wa mkoa wa Kagera alisema yeye huwa anapotezaga watu na watu wakapotea. Alafu hapa kwenye ripoti tunaambiwa wanaopoteaga wale huwa ni mapenzi. Swali, basi ni mapenzi. Kwa hiyo polisi imekubali kabisa kwamba mtu anaruhusiwa kutekwa kwa sababu ya mapenzi. Yaani kuteka mtu inakuwa leo ni halali kama tu atakuwa anatekwa kwa ajili ya mapenzi. Mpaka tunakuja kupata hitimisho kwamba wanaotekwa wametekwa kwa sababu za mapenzi. Maana yake tayari tunawajua hao wapenzi wao ni kina nani. Kwa nini wasikamate hao wapenzi wakashtakiwa? Kwa sababu hairuhusiwi kumteka mtu kwa mujibu wa sheria zetu na sheria za kimataifa. Kwa hiyo kuja kutuletea sababu za watu kutekwa halafu bila kuonyesha uwajibikaji, yani ni sawa tu na si mtumie neno gani. Natafuta neno lenye adabu kidogo. Unajua sio Wanyamwezi tumefundishwa adabu kidogo, unapoongelea mambo haya lazima uwe na adabu kidogo. Ni kukoseana heshima. Kuna sehemu nyingine wamesema watu wanaotekwa huwa wanatekwa kwa sababu za kishirikina. Tuna sheria sisi ya mambo ya uchawi, sura 23 ya sheria za Tanzania, The Witchcraft Act. Sheria ya muda mrefu sana, itungwa mwaka 1929 nadhani. Polisi itumie hizo findings, itumie hiyo sheria kuwajibisha hao watu wanaoteka watu kwa sababu zozote zile. Kwa sababu utekwe kwa mapenzi, utekwe kwa uchawi, utekwe kwa umepotea njia. Kuna wengine tumeambiwa wametekwa kwa sababu za kibiashara. Vyote hivyo ni uhalifu tu kama ulivyo uhalifu mwingine. Sasa badala ya kuja kuambiwa hatua zilizochukuliwa kudhibiti utekaji, tunabariki utekaji kwa kutaja sababu za utekaji. Na mimi nadhani tunalichukulia swala la utekaji, kupoteza watu, kirahisi sana, kwa sababu pengine hawa wanaofanya hivyo wao wanadhani wanakinga na maumivu hao ambao wenzao wanapitia, familia zao wanapitia, za watu wanaopotea. Tume imekuja na mapendekezo. Maridhiano. Kuna kazi kubwa sana inatakiwa kufanyika kueleza hii kinachoelezwa hapa kwenye hiyo hotuba.
kwamba tunatakiwa kuridhiana. Tunaenda kuridhiana nini? Tunaenda kuridhiana na nani? Kwa sababu hoja hapa ni kwamba kuna watu wamepotezwa, kuna watu wameuliwa, kuna watu wametekwa. Ndio hoja iliyoko hapa. Hakuna hata mtu mmoja analalamika hapa kuhusu sijui kuna daraja limevunjwa, sijui mabasi ya mwendo kasi yamechomwa. Kwanza tumeshapata mabasi mengine mapya, yale ya Moffat yale, kama hujawahi kuyapanda. Mabasi tumeshapata mengine, vituo vya mwendo kasi tumeshajenga vipya na tunaendelea kujenga. Tunashukuru wafadhili ambao wanaendelea kuisaidia Tanzania kwenye maeneo hayo ya uboreshaji wa miundombinu. Barabara kila siku zinachimbwa, zinajengwa, hakuna shida. Wale waliopotea tutawarudishaje? Waliokufa tunawarudishaje? Haiwezekani, hii si sawa sawa. Kwa hiyo unapozungumza maridhiano, hebu toka nje ya boksi. Akina Beni Sanane wale pale tangu mwaka 2016 kwao kuna msiba tu. Sasa unaenda kuliziana naye nini? Kuna yule mwandishi mwenzenu wa Zoli Gwanda mpaka leo hayupo. Akina Simon Kanguye hawapo. Akina Mdude Nyagali hajulikani wako sehemu gani. Sasa unaliziana na nani yani? Labda ungesema hivi hiyo hotuba. Jamani, watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine ndugu zenu wametekwa, akina Ali Kibao ndugu zenu wamepotezwa, njooni bwana tuliviane, tuone kama tunaweza tukawalipa fidia, tuwalipeni fidia kwa sababu ndugu zenu hawataonekana tena. Hilo ni jambo zuri. Lakini ukiitwa wewe Marwa wewe unaenda kuliziana na nini? Kwani wewe kuna unakosa gani? Una shida gani hapo ulipo sasa hivi? Kuna watu yani hapa tunaongea, kuna watu kule kuna misiba inaendelea. Eneo moja ambalo nimefurahi kwenye hotuba hii na lakini pia commitment ya Mheshimiwa Rais kwamba kuna fidia itatolewa. Kuna mama kauliwa, watoto wake watu wadogo wakaanza kulamba hadi damu pale. Tunaona kwenye zile video. Labda ziwe ni AI kwa sababu zinatembea kwenye mitandao na siku hizi mambo ni mengi. Lakini kwa sababu tumeambiwa kuna fidia itatolewa, basi zifanyike jitihada za kwenda kuwatafuta hao watu waliopoteza ndugu zao, walipo fidia, na isifanyike ujanja hapa wakatokea ujanja wachache wakaenda kufaidika kwenye matatizo ya watu wengine. Wanasema kufa kufaana. Watu 500 tume imeenda kuhoji watu 63300. 63603. Haiwezekani namba ya watu waliohojiwa iwe kubwa kuliko namba ya watu waliokufa. Vitakiwa viwe sawa. Kwa sababu tunategemea wewe ndugu yako aliyekufa ndio uende ukatoe nani kule. Ndugu yako au jirani yako. Sasa watu waliohojiwa ni 63000. Na bahati nzuri kwenye hotuba ya Mheshimiwa Jaji Chande anasema namba walioitaja wao inaweza kaongezeka. Yaani hii namba walioitaja humu, hii 518 sio ya mwisho. Kwa sababu kuna matukio mengine, kuna watu waliuliwa au waliuliwa lakini hawakufikishwa kwenye vituo vya afya ili kumbukumbu ziweze kuwekwa sawa sawa. Kuna watu ndugu zao waliokotwa kwenye maeneo yale ya vurugu lakini hawakutaka kuwapeleka ndugu zao hospitali. Kuna watu walipelekwa hospitalini wakafia pale lakini ndugu zao wakawachukua mapema kwenda kuwazika. Kwa hiyo bado takwimu hasa hazijulikani. Lakini mimi nitarajia kama tumeshakubaliana kwa idadi yoyote ile kwamba watu wamekufa, hivi kwa nini tusimalize huu msiba? Tukaweka matanga hata ya siku moja ya kitaifa. Yaani mimi nakumbuka mwaka 2006 walipokufa wale watu 4 kule Mabwepande, nchi nzima ilikuwa kama iko msibani. Watu 4 tu walikufa. Ni mpaka pale tulipochukua hatua za kisheria ambazo zilikwenda kuhitimisha lile jambo kwa watu kuwajibika kisheria mahakamani, ndio msiba ule ukao umeisha. Leo tuna watu 518 tunavodai. Huu msiba kwa nini hauishi tukapeperusha hata bendera nusu mlingoti kwa heshima ya zile damu ambazo zimepotea bila kuwa na hatia yoyote? Badala yake tunasema tutaunda tume. Damu iliyomwagika siku zote huwa inalia. Hata hizo tume tutakazoziunda zinaweza zisiwe na mafanikio yoyote katika taifa hili kama tutachukua jitihada za makusudi kumaliza huu msiba. Hata hiyo katiba tutakaotengeneza inaweza isiwe na maana kabisa kwa sababu kuna damu zimemwagika. Lakini waliomwaga hizo damu ni kina nani?
Kuna wakati jeshi la ulinzi liliambiwa lijiandae na uchaguzi. Mimi ndo malangu ya kwanza kusikia. Jeshi likaambiwa lijiandae. Kuna uchaguzi unakuja. Sasa nikajiuliza, uchaguzi huwa ni vita au ni tukio la kidemokrasia la kiraia ambao ni fursa kwa wananchi kuchagua viongozi wao? Kama nchi haipo vitani, jeshi linajiandaa kufanya nini kwenye uchaguzi? Kwa sababu kwenye uchaguzi, kama nchi ipo kwenye amani, na tumeambiwa uchaguzi ulifanyika kwa amani na utulivu. Huu uchaguzi ambao watu 518 walikufa, tumeambiwa ulifanyika kwa amani, usalama na utulivu, katikati ya matukio ya watu 518 kupoteza maisha. Kama jeshi lilipewa amri lijiandae, lilijiandaaje? Kwa hiyo haya mambo ndugu zangu nimeona ni yazungumze kwa sababu yametokea, na sisi wote tunao wajibu wa kutoa mchango kuhakikisha hali inarudi kwenye mstari na maisha yanaendelea. Hatuna mjomba wala shangazi hapa atakaye kuja kuirudisha hii nchi katika mstari. Kila mtu anawajibika kutoa mawazo yenye kujenga. Sio wakati wa kulaumiana. Sio wakati wa kulaumiana. Ni wakati wa kuhakikisha kwamba tunatoa mchango kuhakikisha hii nchi inaenda mbele. Na kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe. Lakini msalaba huo watu waubebe kwa haki. Mimi naona labda sasa niweke nukta hapa. Unless kama kutakuwa kuna maswali machache katika hiki ambacho mimi nimekizungumza, lakini kumbukumbu tu ibakie sawa sawa kwamba nilichokifanyia uchambuzi ni hotuba ya mwenyekiti wa tume wakati akikabidhi ripoti. Ripoti bado sijaiona, sijaisoma. Mimi nimechambua hotuba yake. Kwa hivyo kama kutakuwa kuna swali lolote, niko hapa kwa ajili ya kujibu wa maswali. Lakini la pili, yaani hizo jitihada siweza kutengeneza katiba mpya na kila kitu zitakuwa na maana sana kama damu hizo za watu tutaziacha zipotee hivi hivi, na kama hao wauaji hawataweza kuwa identified, wakajulikana ni kina nani walifanya hivyo na kwa nini walifanya hivyo. Kama kutakuwa kuna uwajibikaji kwamba vyombo vya ulinzi vilitimiza wajibu wake kwa namna gani, licha ya kwamba tunaambiwa walizuia mapinduzi. Wamezuia mapinduzi ni kweli. Lakini kama kuna watu wamefanya makosa kuruhusu raia kutoka nchi za nje waingie ndani ya nchi yetu hapa kuja kufanya vurugu, hao waliopewa dhamana ya kulinda mipaka wanatakiwa wawajibike. Hakuna mambo ya kuanza kupendeleana au kuoneana aibu kwenye masuala ya msingi ambayo yamegharimu maisha ya watu. Kama we ni kamishna general wa uhamiaji, kuna watu waliingia na watujui waliingiaje, na we upo. Sasa mpaka saizi unafanya. Nchi hii ina watu wengi, watu milioni 65. Sio lazima uwe wewe tu. Sasa ukisubiri mpaka uwajibishwe ndio unaondoka bila heshima. Lakini ukiona tu mwenyewe kwa busara zako, na kama unaguswa ni mzalendo. Na uzalendo hapa sio kukaa kimya au kufumbia maovu. Uzalendo ni kuchukua hatua pale ambako inaonekana kuna makosa yamefanyika. Huo ndio uzalendo. Tumegeuza uzalendo siku hizi ni kulindana dhidi ya maovu yanayofanyika. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Ndugu zangu, naomba niishie hapa. Karibuni kwa maswali kama yapo. Karibu. Jitanda amesema vurugu zilipangwa zikafanya kufadhiliwa, lakini amesema tume haikuwa na mamlaka ya kueleza nani alipanga na nani alifadhili. Katika mazingira haya inakuwaje hii taarifa inaaminika kama kuna vitu vingine vinafichwa, kwenda bila kujua sababu gani inafichwa? Je, zilikuwa ni sababu za msingi alizozitumia kuficha hivyo vitu au wapangaji na wafadhili? Na pili, vyanzo vya vurugu kiachana na vichochezi, Jitanda alisema rushwa, kukosekana kwa ajira, ndio vilifanya vijana wakachocheka. Kwa nini sasa, kwa maoni yao, wale wala rushwa kuna mahali wamelaumiwa kwenye hiyo taarifa, ila wanakuja kulaumiwa wale waliochochea wale watu ambao wanachukia rushwa? Swali tatu, uongo kwa tume ya uchunguzi
jinai kama aliyoisema Kamuti, umesema hii sio njia sahihi. Ni utaratibu gani sasa ungetumika? Kwa sababu Jaji Chande kuna jinai ameiona ambayo yeye hakuwa na mamlaka ya kuchunguza jinai. Tupite njia gani ili tupate haya majinai haya yashughulikiwe? Kwanza tukianza hilo swala la mwisho, ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba tume inapewa mamlaka kwa mujibu wa sheria iende ikachunguze jambo ambalo ndani yake ni jinai kuanzia mwanzo. Kuchoma moto vituo vya mafuta ni jinai. Kuharibu miundombinu ya usafiri ni jinai. Kuua watu ni jinai. Alafu tunateua tume ambayo tunajua haina mamlaka kwenda kuchunguza jinai. Alafu inaleta ripoti afu inasema yenyewe haina mamlaka ya kuchunguza jinai. Bado hujachanganyikiwa tu hapo? Yaani jambo lililotokea ni jinai. Kuua watu jinai, kuchoma vituo vya mafuta ni jinai, kuchoma miundombinu, mabasi na kila kitu, vituo vya mwendokasi, hiyo yote hiyo ni jinai. Tunaunda tume, unaiambia nenda kachunguze nani kafanya, chanzo cha kitu hiki ni nini. Tume inarudi nakwambia bwana mimi hao mamlaka sina, ni jinai. Mambo ya kuchunguza jinai mimi sina. Ndio maana nimekupa mfano hapa kwamba hata yule profesa aliyesema kwamba nchi za Jumuiya ya Madola hazina utaratibu kwenye tume za kiuchunguzi kutaja majina ya watu waliofanya jinai, huyo profesa akasema uongo. Kwa sababu licha ya kwenda mbali tu, Tanzania ni moja kati ya nchi zinazounda Jumuiya ya Madola. Tumekuwa sisi na tume ya Jaji Kipenka hapa. Mwaka 2006 iliundwa tume kuchunguza mauaji ya wafanyabiashara wa madini kutoka Mahenge waliouliwa Mabwepande, wakatajwa majina kina Zombe, wakatajwa majina kina Ahmed Makere, wakatajwa majina kina Christopher Bageni, wakatajwa majina kina Mariam Koprojeni Andrew, wametajwa. Na mapendekezo ya tume yanasema hawa watu wapelekwe mahakamani. Sasa watu wa Tanzania hawezi kufanya wajinga kiasi hicho. Tume inaundwa afu inasema haina mamlaka ya kutaja watu. Sasa kama haina mamlaka ya kutaja watu, ilikuwa inafanya kazi gani? Kwa sababu kazi hiyo pia ni kuchunguza hiyo jinai. Kuna vifo, ichunguze hivyo vifo, hao watu wamekufaje. Kwa hiyo hichi tunachoambiwa ni kama vile tu kuchanganyana. Kama una Panadol unaweza ukapasuka kichwa kabisa kwa maumivu. Huku kuna taarifa hii, huku unaambiwa vingine. Lakini swala la pili ukauliza kuhusu rushwa kama kichocheo. Kama tumeshajua rushwa na yenyewe ni jinai. Kwa hiyo kwa maneno mengine, tume hamna kitu imefanya kwenye kazi waliopewa kwa siku 153. Kwa sababu bado majibu ya maswali ya jinai zilizofanyika hayajapata majibu. Ndio maana hata tume yenyewe haijui nani aliua mtu, nani alichoma kituo cha polisi moto. Nimesema sio walikuwa kutaja. Wanajua lakini hawajasema hivyo. Tume haijasema kwenye hotuba yake. Hawajasema, labda kama wamesema kwenye ripoti, ila kwenye hotuba ambao sisi ndio tunayo, hamna mahala sehemu wamesema wanajua. Yaani tume imesema haina mamlaka ya kuchunguza jinai. Kwa hiyo kama walikuwa hawana mamlaka, maana yake hawakuchunguza. Na kama hawakuchunguza, maana yake hawajui. Na kama hawajui, sasa walienda kufanya kazi gani? Kwa sababu moja kati ya adidu za rejea ni adidu rejea namba 4, nadhani hapa inazungumza waende wakachunguze madhara yaliyotokana na vurugu, ambao moja ya madhara ni vifo. Kifo ni jinai. Kuharibu miundombinu ni jinai. Kwa hiyo tume hamna ilichokifanya, imekuja tu kutusomea hotuba siku ile. Kama rushwa ni kichocheo na kama hotuba inavyosema kwamba vyombo vya dola viko kazini wakati wote, swala la rushwa ni mamlaka ya TAKUKURU. Tutarajia sio vurugu zitokee ndio iundwe tume ndio ije tuletee majibu. TAKUKURU itakiwa kuwa kazini kama inavyokuwa kazini wakati wote, kutuambia kwamba kuna watu wamekamatwa na rushwa ya uchaguzi, kuna watu wamekamatwa na rushwa ya kuchochea. Sio kama umenielewa Intelligence ipo, polisi wana intelligence yao, commission ya intelligence inaongozwa na Chazi Mkumbo, commissioner wa polisi. Kuna idara ya usalama wa taifa. Lakini inapokujaga swala la vitishio vya kiusalama ndani ya nchi, vyombo vyote huwa vinashirikiana. Kwa hiyo tuna vyombo vingi sisi, tuna zima moto, tuna magereza, tuna polisi, tuna usalama, tuna JWTZ, vyote hivi. Yaani vilishindwa kuona rushwa zinatolewa watu waende wakaandamane kwa shilingi 10,000, shilingi 5,000, shilingi 50,000. Hotuba inasema kuna mtu aliahidiwa atapewa milioni 5 imtoe kimaisha. Vyombo havijui. Na tunaposema vyombo, hivi ni trained vyombo. Watu wamesomeshwa, watu wana weledi, watu wana uzoefu wa kutosha, mpaka vitu vinatokea.
Kwa hiyo ndio maana nimesema kuna wakati ukiwa unafuatilia sana ya mambo kwenye vyombo vya habari na nini, unaweza ukachanganyikiwa kabisa. Kwa mfano, wale watu zaidi ya 500 ambao tuliwakamata, wale walikuwa wanafanya uhaini, wale vijana wale waliofuata mkumbo wale, sio walisamehewa? Sasa duniani umeshawapata tayari waliofanya hiyo jinai, utawapeleka mahakamani. Unataka jinai gani nyingine? Duniani kote ushayosikiaga wapi muhaini kasamehewa? Muhaini Kwa hiyo kuna vitu vingine ukiambiwa alafu katuliza akili kidogo, hujalewa, yani uko tu vizuri hivi, unachanganyikiwa. Mimi nakwambia, yani leo tume inasema haina uwezo wa kuchunguza jinai. Vyombo vya dola vitachunguza jinai na tutaunda tume ya kuchunguza hiyo jinai, lakini tunao tayari waliofanya hayo makosa. Labda tuambiwe wale walioshtakiwa siku ile, wale wakuu waliofanya haya mambo tuliwasingizia, tunakuwaonea. Sasa wewe unataka uchunguze jinai afu mkamate nani sasa, wakati ulishawakamata watu wengine afu ukawasamehe? Na kama tayari tumetumia 4R kuwasamehe wale wengine 500 na ngapi, situtumie hiyo 4R tuachane na mambo ya kuchunguza jinai. Tunachunguza nini? Tuachane na hiyo, tubaki kwenye maliziano. Kama tumeona ndio itatuvusha hapa, tuliziane tu basi, baada ya yaishe. Lakini huwezi kuliziana bila kumjua aliyefanya kosa na aliyefanyiwa kosa ni nani. Tunawajua tu watu upande mmoja, waliofanyiwa, waliofanya Sasa labda wale wanaotaka maridhiano ndio waliofanya makosa. Likiweko pia hilo wazi, itasaidia kurahisisha maridhiano yaweze kuonekana yana nia njema ya kulitoa taifa hapa lilipo. Lakini mimi bado sijaelewa, yani mantiki ya kuunda tena tume ya kupeleleza jinai ili tuje tuwapeleke watu mahakamani kwa sababu walifanya jaribio la kutaka kupindua serikali, ambao ni uhaini, ambao tayari awali tulishakuwa na hao watu 500 alafu tukawasamehe. Sijui kama mnanielewa waandishi wa habari. Yaani mimi sioni mantiki ya kuunda hiyo tume ya upelelezi. Sioni hiyo mantiki. Lakini vurugu zilipangwa, zilifadhiliwa. Zilipangwa na nani sasa? Kwa sababu tume kama inasema ilipokea taarifa au ilipokea tu ushahidi kutoka kwa watu waliohojiwa, hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kwa tume akafika tu akaiambia tume sikilizeni bwana, zile vurugu zilipangwa. Hivyo nukta, imeishia hapo. Vurugu ziliratibiwa, ikaishia hapo. Vurugu zilifadhiliwa, ikaishia hapo. Vurugu zilitekelezwa bila tume ambayo ina watu wenye akili sana, watu wenye uzoefu mno, watu wenye heshima zao, wakaacha kuhoji swali kwamba bwana wewe unatuambia hizi vurugu zilipangwa, nani alipanga? Tuambie. Si umeleta taarifa, ina maana wewe ulioleta ndio unajua. Si kuna watu walifadhili, ndio tuambie ni kina nani waliofadhili. Tume haiwezi kujua watu waliongwa shilingi 10,000 waandamane bila kujua aliyetoa hiyo shilingi 10,000 ni nani. Na kama ilikuwa inaonekana kwamba kwenda huko ni jinai, haina uwezo wa kwa nini ilikubali sasa kupokea majukumu? Kwa sababu kuua mtu, hawa watu hawakufa kwa malaria. Hakuna mahala popote kwenye hotuba ya Mheshimiwa Jaji Chande amesema hii watu 518 walikufa kwa malaria. Hawa watu waliuliwa. Sasa kama umeambia ukachunguze watu waliuliwa kwa sababu gani, wewe unakuja kutuambia mimi sina uwezo wa kuchunguza jinai, kiundwe tena chombo kingine kikachunguze jinai. No, ndio maana mimi nimesema hivi. Mimi mchango wangu ambao sio lazima wauchukue. Tuachane na haya mambo, si vurugu zilitokea, haya mambo tuachane nayo. Tujikite tu kwenye hii issue kubwa. Watu waliokufa kwanza ni wangapi? Kwa nini waliuliwa? Unajua dunia inatushangaa, kama tumekamata watu 500 na zaidi, watu 500 tukawapeleka Kisutu pale mahakamani, hawa ndio wahaini. Hivi unajua muhaini adhabu yake ni nini? Muhaini adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa. Tumewasamehe wale. Hawa sasa ambao tumewazika, kosa lao ni lipi? Ukisema kosa lao ni uhaini, tutakuuliza mbona hawa wahaini wengine uliwasamehe? Ukisema kosa lao ni lingine tu, kuiba kuku, tutakwambia kuiba kuku mtu astahili kuuliwa.
Na ndio maana kama mapinduzi yalidhibitiwa na wakakamatwa waliotaka kufanya yale mapinduzi, mkondo wa sheria ulichukua hatua dhidi yao. Vinginevyo tutawalaumu watu bure. Bado hazijathibitika hizi sababu tunazoambiwa, bado hazijathibitika. Sehemu pekee ya kuzithibitisha hizi ni mahakamani. Ni mahakamani na sio sehemu nyingine yote. Watu wanapanga, wanaratibu. Hotuba ya Jaji Chande inasema mita 10 kutoka kituo cha polisi kuna nyumba ilikuwa inafundisha vijana. Mita 10 kutoka kituo cha polisi. Na ngoja sasa nikwambie kwa taarifa yako, muundo wa jeshi la polisi umeenda hadi kwenye kata. Kwa hiyo ungetarajia wakati wote taarifa za kiintelijensia za kihalifu zinapokelewa vituoni. Kule kwenye kata kuna polisi kata mwenye nyota 2, polisi kata inspector. Zinachakatwa kule, zile taarifa zinafanywa kazi. Haiwezekani tukawa na nyumba imefungwa tu hatujui nyumba inafanyaga kazi gani. Alafu eti Jaji Chande yeye ndo aje ajue. Polisi ambao wako trained, Jaji Chande hajawahi kupata mgambo. Yeye kajua kupitia hotuba yake kwamba kuna nyumba iko mita 10 kutoka kituo cha polisi. Polisi wenyewe hawajui. Kwa hiyo hizi sababu ambazo tunaambiwa na Jaji Chande kwamba zimetokana na ushahidi, huo sio ushahidi. Ushahidi lazima upingwe, lazima uwe challenged kwa kutumia taratibu za kisheria kama zilivyoainishwa kwenye sheria ya ushahidi, sheria namba 6, sura namba 6 ya sheria za Tanzania. Kwa hiyo anayetaka kuiheshimu hii hotuba ataiheshimu, ambaye pia anaona hana sababu ya kuiheshimu hii hotuba kwa yaliomo humu ndani, kwa sababu pengine anaweza kaya na mchanganya akili, huyo mtu atakuwa naye yuko sahihi kama atakuwa anajiuliza maswali ambayo hayana majibu. Kwamba tunaambiwa zilipangwa, atuambiwa waliopanga. Waliratibu, atuambiwi. Lakini the bottom line, narudia tena, yani itakuwa tunafanya sijui kitu gani, double jeopardy. Si tulikuwa tuna kesi pale mahakamani, zilikuwepo pale Kisutu za uhaini. Sio baki moja nadhani. Watu zaidi ya 500 nchi nzima. Sasa tume hiyo itakuja kuchunguza kuhusu uhaini mwingine. Yani jumuisho la matukio yale yote yalijumuisho lake, rais katuambia ni kutaka kupindua serikali ambayo ni uhaini. Hakuna kitu kingine kitakachokuja kuchunguzwa nje ya hapo. Kama wewe ulifanya uhaini, ulikamatwa ukasamehewa, hiyo biashara imeisha. Ndio maana nasema twende tu kwenye kutafuta waliokufa na walioua ni kina nani, tuwalipe fidia wale wenzetu, tuombe radhi, tufanye matanga, tumalize msiba. Nadhani maswali yako nimeyajibu. Mauli ya mwisho. Ndio. Kwa nini kuamini sababu za tume ya Chande kuhusiana na waliotekwa? Kwa sababu zile zimetolewa na vyombo vya usalama. Rafiki, hii tume inatakiwa kufanya nini ili iaminike? Unajua, unapoleta mambo ya imani, unarudi msikitini na kanisani. Unapoleta mambo ya imani, tume inapaswa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Sasa unapozungumza kwamba tume imepata taarifa kutoka kwenye vyombo vya usalama kwamba watu wametekwa kwa sababu hizi, watu hawataki kujua sababu za watu kutekwa. Watu wanataka uwajibikaji kwa watu wanaotekwa, watu wanaoteka watu. Hakuna mtu karuhusiwa kwenye sheria zetu za Tanzania kwamba kama sababu ya kutaka kwenda kufanya utekaji ni mapenzi, nikamteke mtu umuue mpoteze, basi ndio iwe sawa. Hakuna sheria imesema hivyo. Kwa hiyo unaona Jaji Chande badala kutuambia vyombo vya dola vimefanya kazi gani kuwadhibiti hao wanaofanya mapenzi wastekwe, yenyewe inakuja tu kutuambia mtu alitekwa kwa sababu alikuwa ana mapenzi, mtu alitekwa kwa sababu za ushirikina, mtu alitekwa sio alipotea njia. Sasa wewe hapo unakuja changanyikiwa tu bado kweli? Kwa hiyo sio swala la kuamini hapa. Tunataka kulazimisha kuamini vitu ambavyo sio mahala pake. Sehemu pekee unapoweza kuamini bila kuhoji ni msikitini au kanisani. Unamwamini Mungu yupo ambaye hujawahi kumuona wala hahitaji ushahidi. Lakini haya mambo ya kibinadamu tena ni ya kisheria, hahitaji mambo ya kuamini. Atuletee jeshi limefanya kazi gani kudhibiti watu wasitekwe wakapotea. Nadhani maswali yao nitakuwa nimeyajibu. Nini kifanyike? Iundwe tume ya kijaji kwenye kuchunguza haya mambo ili kuweza kuwawajibisha watu. Tume ya kijaji ambayo itakuwa na mamlaka yote ya kimahakama, kuwaita mashahidi, kuwahoji,
na kuchukua hatua inapobidi. Lakini sio hizi tume ambazo mwisho wa siku na zenyewe zinakwepa wajibu, zinasema hazina mamlaka wakati zimepewa mamlaka ya kufanya hivi. Nairobi, una swali? Niulize moja tu. Wakati wa hiyo hotuba ambayo wewe unaiita ni hotuba, Chande alitoa mapendekezo, na ndani ya mapendekezo likiwemo moja ambalo ni kusaidiwa kwa wale watu ambao walipata madhara au wengine kupoteza ndugu zao, kusaidiwa kisaikolojia. Wewe ni miongoni mwa watu ambao kabla hata ya hiyo hotuba na kabla ya leo umesikika mara kadhaa ukisema umeshiriki kusaidia kuzika ndugu wa watu ambao walipoteza maisha Oktoba 29. Sasa kwenye yale ambayo Chande ameyazungumza na kila ambacho wewe ulikuwa ukizungumza, uhalisia wake ni upi na unadhani ni tiba? Tiba ya kwanza kwa watu ambao wameathirika na zile vurugu ni kuacha sheria ichukue mkondo wake kwa waliofanya. Kwa sababu leo kwa mfano mtu kavunjika mguu, kakatika mguu, unampelekea mguu wa bandia, wakati humwambii yule aliyemvunja mguu kachukuliwa hatua gani, haitamsaidia. Bado atabaki na maumivu tu, kwa sababu hakuzaliwa kuwa kilema, na aliyemfanya kilema anamjua, na wewe mwenye mamlaka hutaki kuchukua hatua dhidi ya yule mtu aliyosababisha kile kitendo au yale maumivu. Kwa hiyo bado kumpa mguu, kumpa sijui mtaji, sijui kumpa baskeli, kumpa vitu gani, haisaidii kama waliofanya vile vitendo watakuwa bado wanaachwa mtaani waendelee kutamba. Na itakuwa hatuna uhakika kwamba je, na kesho kutwa mambo yanaweza yakatokea au yasitokee kama hao watu bado hapo. Lakini kutoa fidia, kusaidia kwa namna moja ama nyingine, kutakuwa kuna maana tu kama hatua ya kwanza ya kuwabaini waliofanya vile vitendo na kuwachukulia hatua itakuwa imefanyika. Kwa hiyo tuanze kuwabaini kwanza, tuwachukulia hatua, halafu tuje kwenye hatua sasa ya pili kwamba hawa wakishachukulia hatua na wenyewe wanapitia adhabu ambayo ya yale walioyafanya, tuna sasa kuja kuwapa pole hawa watu bana, jamani, pamoja na aliyotokea basi shikeni pole yenu hii hapa, maisha yaendelee. Lakini kusema tu kwenda kutoa pole, kutoa basikeli, kutoa viungo bandia inasaidia wakati hatuoni hatua za kiwajibikaji, hiyo haitasaidia kitu. Maswali yameisha. Kama maswali yameisha, mimi nashukuru sana. Akiwa mwenyekiti wa tume ya haki jinai kwenye masuala ya utekaji, alisema kuna maabusu nyingine zisizojulikana. Kwenye ripoti yake hii hapa alisema, tume ya haki jinai hii hapa ripoti yake ya Chande, alisema kuna maabusu nyingine hazijulikani zilipo. Kwa hiyo inawezekana watu wanatekwa na kwenye maabusu zingine ambazo hazijulikani. Na ndio maana ukienda polisi, mtu amekamatwa, lakini unaambiwa sisi polisi hatunaye huyo mtu, ila amekamatwa na watu walimfuata nyumbani kwake wakasema wao ni polisi. Kwa hiyo ukijumlisha ripoti iliyopita ya haki jinai ukaja ukasoma na hii hotuba ambayo kaitoa wakati anakabidhi ripoti yake ya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani, unaona bado kuna mkanganyiko tu mkubwa sana. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa inapaswa kufanywa na mamlaka husika kuhakikisha kabisa kwamba haya mambo ambayo yamelifikisha hapa taifa hayajirudii tena, kwa kuchukua hatua zinazopaswa kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria.